Makofi jameni, makofi, vigelegele, vigelegele kwa mheshimiwa wetu. Eh, the house of boy, mchapa kazi. Kaya, wapo makofi kandani. Kachia high five, kachia high five. Karibu sana. Waku, makofi jameni, makofi jameni. Haya, kiongozi. Haya, kidogo, kidogo, kidogo. Kidogo, kidogo. Nataka baraka, tukienda one mnampea baraka anaweka kwa mfuko. One, two, three, and four. Karibu. Asante babu, Owino karibu sana. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. God is good. And all the time. Asanteni sana. Tutahakikisha mtu yeyote ambaye alichukua form atapata check. Iwezi chukua muda sana, ni ile tu itakuwa itadelay kidogo kulingana na venye pesa inatolewa katika serikali. Hiyo ni sawa. Lakini ikikuja kwa masomo yenu, mimi mambo ya masomo natilia manani sana. So nianze tu kazi. Tumeelewa vizuri, si ndio? Asanteni sana. Wamama ha. Warembo mne. Vijana ria. Vijana ra, wazee tibim, wazee telala. Tuanze kazi, sindio? Aye. Anza na za university. Round hii pia nimeleta checks za universities. Naanza na universities na kuomba uitike kwa haraka sana. Kwa sababu tumeanza kazi late kidogo. Hii mvua tutaki tupate hapa na sitaki nirudi hapa kesho. Nataka nimalize kabisa. So ninaanza Africa Uni. African Nazarene University, Robi Zaria. Very good. Nilisema tiela la natibi. Kwa jina lako peke yake tu, ningependa utuambie unahisi vipi, naona usha pokea bursary check yako. Mheshimiwa babu Owino ameweza kuwapatia, aliwaahidi kwamba. Na amini kwa huu mwaka amerudi mara ya pili sasa kuwapatia bursary. Unahisi vipi na uko na yapi ya kumwambia mheshimiwa? Okay, kwa majina naitwa Esther Wangoi. Nashukuru babu Owino kwa kutupea bursary. And I believe next round bado atakuja kupea wenye hawajapata. And may God bless him sana. Yeah. Na kwa sababu ameweza kuchip in kwa school fees ya mtoto, uko na yapi ya kumwambia individual? Mungu azidi kumbariki na azidi may he live long. Yeah. Asante sana. Naitwa Joseph Mose. Babu nimekuchia nene. Basale, nimepata, nimefurahia kwa kasi yake nzuri na ndio maana tunamchagua, tunamuamini kwa kasi yake nzuri. Yeah. Na tunamuamini next ya kienda juu, tuko ready kumsupport, chua anatufanyia kasi nzuri, ndio tupate maendeleo. Yeah. Asanti sana. Richard Maina Mungari. Muranga Noah Masundi Oyoch. Kiriri Women's Daisy Wanjiku Ngai. Asante jeledi. Asante sana. Kisii University Mildred Odeka.